Amen. Ningependa tuingie katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa kwanza, tunaposimama tusome. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa kwanza. Soma Kizungu. Inasema, now I hope we are all there. 1 Corinthians 12 verse 1. Now concerning spiritual gifts, brethren, I will not have you ignorant. Now concerning spiritual gifts, brethren, I would not have you ignorant. I want to talk about tongues and spiritual warfare. Tongues and spiritual warfare. If you use tongues, or if we understand this spiritual gift, because it is a gift from the Holy Spirit, if you get the understanding, you are going to reap the benefits that comes from the gift. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Paulo anaandika, anasema ya kwamba I do not want you ignorant concerning spiritual gifts. So if you know that tongues is a gift from God through the Holy Spirit to you, then you can reap the benefits that comes through the tongues. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tunapoambiwa tuelewe hizi karama ambazo zinatokana na Roho Mtakatifu, ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ametupa nafasi. Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu umechukua hiyo nafasi, na ili uje uweze kuelewa na hii karama. Tunapoendelea katika kongamano hili, najua ya kwamba kuna mengi utajifundisha ndio uweze kuifahamu vizuri na ndio uweze kubarikiwa nayo. So ni kwa nini Roho Mtakatifu, ama ni kwa nini Yesu Kristo kupitia kwa Roho Mtakatifu akaachilia hii karama kwetu? Ni ndio tuweze kutembelea ushindi katika Kristo Yesu ambao tumemkubali Kristo. So kama umemkubali Kristo Yesu, maisha yako ni maisha ya ushindi iwapo utazielewa zile karama ambazo umepewa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7 anasema hivi, but to each is given the manifestation of the Spirit to profit withal. But to each one is given the manifestation of the Spirit to profit withal. Each and every person who is in Christ is given a gift, and specifically the gift of speaking in tongues. It is given to you as a manifestation of the Holy Spirit. So when you release yourselves to speaking in tongues, you are releasing yourselves to the Holy Spirit, or you are surrendering to the Holy Spirit so that He can manifest as He wills. Bwana Yesu asifiwe. Ati Roho Mtakatifu angependa akutumia wewe kama chombo, ni kwa sababu ulipoingia katika nyumba ya Bwana ulifanyika chombo. Ulipomkubali Kristo Yesu ulifanyika part of His body, kiungo katika mwili wake. Na kwa sababu hiyo angependa uweze kutumika kupitia kwa Roho Mtakatifu, ama Roho Mtakatifu akutumie akaweze kuhudumia mwili wa Kristo na pia wewe ukahudumiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu atakuja juu yako na atakuja ndani yako, na akiwa ndani yako anakuhudumia, na akiwa juu yako anakusaidia kuwahudumia mwili wa Kristo. Na kwa hivyo inamaanisha ya kwamba unapopokea hii karama ya Roho Mtakatifu, umepokea nafasi ya kumpa Roho Mtakatifu aweze kumanifest. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo katika maisha yako, kama utajiachilia kwa Roho Mtakatifu katika hii karama, utaweza kuona makubwa yakitendeka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hii wacha niwaelezee jinsi ambavyo ile vita ambayo nilipigana ilivyokuwa. Ya kwamba mtoto wangu akawa na shida, na ile shida aliyokuwa nayo akakibizwa hospitali, ama akakibizwa kwa daktari mmoja, na yule daktari akasema ya kwamba
mafua ndio ako nayo, ama ako na shida ndani kwa sababu ya kupumua. Bwana Yesu asifiwe. And so tuliporudi naye akasema hiyo sio shida kubwa. Hiyo usiku akawa mtoto ana shida mpaka akazimia, akarusha miguu, kaonyesha ya kwamba ameondoka. Na nilipokuwa nikiomba kanisani, nikaondoka kuelekea nyumbani kwa sababu masaa yameisha. Kufika kwa nyumba napata na mke wangu kwa mlango akibeba mtoto anatoka naye nje kwa sababu amezimia. Nami nikamshika mtoto nikarudi naye ndani, ni kwa sababu ninaelewa Mungu naye mtumikia na uwezo, na nikaelewa ya kwamba nimepewa karama ambayo ni ya kuongea kwa dimi, ambayo nimpe Roho Mtakatifu nafasi akaweze kudhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka ya kwamba tumebatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Na kwa hivyo nikasema ya kwamba katika hii karama ambayo nimeipokea na nimempokea Roho Mtakatifu ndani yangu, ninamwachilia sasa nafasi akapigane. Ni kwa sababu hii vita sijui imetokea aje, sijui niipigane aje, sijui nifanye aje, lakini Roho Mtakatifu najua anajua mambo yote. Na kwa sababu hiyo nikamwachilia, nikamshika mtoto, nikaanza kunena kwa lugha ambayo ni tongues. Nikanena kwa lugha kama dakika 15, mtoto akarudi nomo, na nikasema ya kwamba huyu ndiye Mungu tutakayetumikia. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo nikaona ya kwamba, wapendwa, tunahitaji kujua hii karama vizuri katika kupigana vita. Ni kwa sababu vita hivi wakati mwingine hautavielewa, wakati mwingine haujui upigane vipi, lakini Roho Mtakatifu anajua vimeanza wapi hivi vita, na unapomwachilia aweze kumanifest, utaona makuu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu yale masaa yalikuwa ni masaa ya saa 4 saa 5 hapo. Sasa tukianza kushughulika, tutaanza wapi, tufanye nini? Ingekuwa ya kwamba tunaumia tu bure, itakuwa ya kwamba tunapoteza usingizi wetu bure, ili hali tumepewa na msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye tukimpa nafasi msaada wake tunaupokea. Na ule msaada nilioupokea, nikajua ya kwamba ni kweli neno linaposema yote yawezekana kwa Mungu, ni kweli yanawezekana. Biblia inaponena kitu na uweze kuhusiana na ile kitu, utapokea, ni kwa sababu ni ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vita ukitumia gift of tongues. So when you're using the gift of tongues, you are allowing the Holy Spirit to enable you. So tongues is a coded language in the spiritual realm. It is a coded language. Ni lugha ambayo imefichika. Ni lugha ambayo katika ufalme, wale walio katika ufalme wa Mungu ndio wanaoelewa, lakini walio katika ufalme wa giza hawaelewi nini unachosema. Na kwa hivyo ukipigana vita katika ile coded language, itakuwa ya kwamba utashidana vita. Ni kwa sababu adui haelewi na ile lugha unayoitumia. So in spiritual warfare, we need to use this coded language so that our enemy do not understand it, that we are going to be able to overcome. If you are going to overcome the enemy, we need to use this coded language, the language of the Spirit. Why is it the language of the Spirit? Because we are enabled by the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. So armies use coded language to communicate when they are in battle. Majeshi yanapokuwa katika vita, ile lugha wanaiongea mahali pale. Ukipata mwanajeshi mmoja ama wale askari, ukiwauliza watakueleza ya kwamba kunayo lugha ambayo wanaizungumza mahali pale wakati wako kwa vita, ama wakati wanafanya kazi yao ambayo wamepewa na serikali. And so wanapoitumia ile lugha, wana uwezo wa kucommunicate na adui asijue wanasema nini. Na hivyo watamweza adui, ni kwa sababu haelewi wanazungumza lugha gani. Bwana Yesu asifiwe. Nikakumbuka pia
tulipokuwa tunasoma mambo ya historia, tukaelezewa jinsi ambavyo wale Mau Mau fighters walikuwa wanatumia lugha ambayo haieleweki kwa wengine, lakini wao wanaielewa. Kwa mfano, wakatumia nyimbo ambazo akiimba wimbo ule, yule aliye mbali anapata communication, na hivyo basi wanaweza kupigana na adui yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba waliweza kuona ama inaweza kuwa ni wisdom ya Mungu ambayo iliingia ndani yao, wakaelewa ya kwamba tukitumia a coded language adui hatajua, na hivyo tutaweza kumovercome. Na Mungu akajua ya kwamba ni kwa sababu tuko duniani na kuna vita ambazo tunapigana, na tunaye adui ambaye hachoki, na huyu adui amekuwa akipigana tangu mwanzo. Akajua ya kwamba hao watu wangu ni kwa sababu nataka watembelee ushindi, nitawapa lugha ambayo wataizungumza.